Tunaendelea na kipindi chetu, ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia if function kwenye matumizi ya logic formula. Kwa mfano hapa nataka niangalie ni mwanafunzi gani amepass au ni upi amefeli kwa kutumia point. Kama tunavyojua division 1 inaishia point 17, division 2 inaishia point 21, division 3 inaishia point 25 na division 4 inaishia point 33. Kwa kumbe waliopata division 1 mpaka division 4 kwa lima kina maana wamefaulu, wote wanaandikiwa pass, lakini wenye 34 na 35 wale ndo wana 0, kwa wale ni fail. Kwa kumbe aliyepata point 7 mpaka point 33 yule ana pass, lakini mwenye point 34 na 35 yule amefail. Kwa nitatumia point kutambua ni mwanafunzi gani amepass na ni mwanafunzi gani amefail. Kwa nitasema ni sawa sawa na if, nitasema sawa sawa na if kama point iliyoko hapa hivi ni less, kama point iliyopo hapo ni less and equal, ni less and equal to 33, sababu mimi nataka niangalie mwanafunzi gani amefaulu na mwanafunzi gani amefeli kwa kutumia point. Kama na alama iliyoko hapa hivi ni ndogo na ni sana 33, huyu tumwandikie pass, huyu hapa tumwandikie pass, koma. Lakini kama sivyo, ina maana kumbe yule ambaye ana point zaidi ya 33 yule tutamwandikia fail, yule tutamwandikia fail. Huyo tutamwandikia fail kama kawaida. Kwa hapo napiga tu enter, kwa tayari imeshatuambia kwamba yule hapa na point 19 ni pass, huyo hapo ni pass. Tuna drag kuja mpaka huku mwisho, kwa hapa wote wana pass. Kwa mfano hapa tungebadilisha hapa tukampa 33, huyo bado ni pass. Tukimpa 34 huyo ni fail. Tukimpa huyo hapa 35 pia ni fail kama unavyoona hapo, kwa sababu tumeambia formula yetu kwamba yule ambaye ana kuanzia point, yule ambaye ana kuanzia point 34 na kuendelea huyo ana fail, lakini mwenye point kuanzia 33 au ndogo zaidi ya 33 hapo ni pass. Kipindi kijacho tutajifunza jinsi ya kuendelea kutumia matumizi ya if formula. Karibu tena kwenye kipindi kinachoendelea. Tafadhali subscribe, like, comment na share. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa channel yetu.